Mũici acio mwendwa wa Nana Vibes Media itho ya mbai isirahwa na mbise ta kanyaliti nguu ila yungoni siandu na inge ala me matenda inge wa mbingi mno wa Nana na inge maimi tamu kwa kaundu. Anyway, umundi ni hithi wa ndiku na inge wa kitu wa chinena niya. Na mundu we ti na ti na ti leva chobi na ti na matutavye tulo tu comment nini tu na amo shida Mungu letu especially mwadhi kwa section comment section ya Tina na ta you mundu pio after Tina ambio manda muse ino ni tu comment bu na nundu ni tu na kwa mundu mara hime ta mande siki no ni kudwa nyamo bale comment mambo poa sana ndio ndaita mono ndo mbaye mwanzime kwa ikatenda na zamba kwa sababu kamili ya kitabu mbona mambo ni sasa kidogo na yuni umelile kumaanisha sivyo watu wetako sivyo bona nengi ni na security security ndazungawa I know right na kutina na ina nyao ndi natenda kaka landi na zendo zendo kuona wewe wala mtoto ndio ni hamba ndio natenda ni tenda ndio ndio kuomba science ndio natenda she doesn't have a tender she's just tender okay yeah I'm tender yes kedi ando mwa sio na ndo na makedi ni pole shambi kisha na vibes ni wata nemi ndio kwenda na kupiga kwa na shambi kisha katolo vibes shambi kisha msengo mwende hata mwe sio bibai tome kuyava kathome tuko na story naende umaundaise kazamuke mwithe aigela mwaki nanye ndina mwithe no gela kogo ni gela mwaki well dina na gwe na well ndi mwithe nye ndake thome aye ni ni wo thome aye nake thome ti mwaki kogo mota mu bana eche mwaki ndina na bene nyo nye ndi mwithe ni vata na mwithe Ataiwe Yesu ando kwa imu asio ile ni nyao okay ni tawa china tawa the undisputed queen of the combination umiondo ka umazi hello everyone this is China Clara I am the undisputed queen of the combination karibuni sana tuna na vibes na wapenda sana nyinyi ni watu wangu yani anduma kwa alamu iba kwa nana munda bibu comment section tumutuongelelekele tuka subscribers by the way atri asileki temono tumongele subscribers bau karibuni sana ovau bau tina kwa kuna kwa nana nuno ni nini birthday party la tino namba loki we kali sana na kwa nina ina ando meanzia rago na leo ana invite kwa nina akutavia uana invite Yusu wasu ai meeting Westlands. Nitome. Aiwa. Ah. Aiwa meeting. Aiwa. Oh, aiwa meeting. Sorry. Aiwa. Oh, what am I supposed to use? Aiwa. Na aka gonea simu. Oh yeah, that's the word. Aselewa. Eh. Hii anatinde ni mumianuke ni mumianuke by the time yuko sio kwa tanuka ile naitwa tu tieke. No no na pia ndo nokie late. Oh. Kuna ndo meye gift nene mnono for real na ka message kevu. Mna kwaarwa bebo ngitita mineta ngo mtaje ka message. Ana anzo. Kwa matabia mbeza jana. Ndizio matabia lakini ni. Mekambia ombea eh. Mekambia kwa yaambia. Unaweza ni sort 2000 kupatia. Agency. We mwanye mbo mwoya nwambe sana tina pia I really appreciate by you mama nyewe wapata na wakati kieni kake kwa ano mbende ya mwishene mwende ya mwishene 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 mwao tiwa wea mwe tuono rangu tavye u rangu tavye kwanza kinda yu nina editing ya show neweze na editing ya show na ndiye ndaanza that's the aspect of surprise yungo ravya ata nzi no kemia ngira mali but nungo ekango ravya kendo kenge akati sekwe ya ndwe anokia bwa homeless nese ngwe sio yambesa siana ngili muanza welo nekia ekana nesundune elani ne wele nge unekite ningili muanza alafu akati sekwa sechao I was looking homeless ngili level yake choice nene take ya tukula tukuvi you know kwani this dress code ni nini ni naked okay me personally black na gold na kulikana
actually naina kazi nakupata $100 leo tu siku isiishe hivyo mnaona ajinda nyumba so nyene kio huwa utaki muslim mbona kazi ni wa muslim imagine unakwita wa muslim malai kwana nani Christians na muslim mbona kai inaambia huko kakwambia kwamba kilia hawave ndo mai yeye aitaambia kuna kila yetu atetaa mbona nokwatia muzenda namba atoka aye nende no manda bado nyendie si jaoken by the end mwango sie lakini dina ngukulia ye mwitha mwendezi jawe na wena bisengo kama kulia we ka tukulia lazima ye kulia ye kutu kwenda kwa tukulia wende we ka tukavie ni lazima kitha kile kocha ungamie kwani cha ujele cha ungamie kocha ike bo kwendezia ka tukavie tevia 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 no beste kwa scratch kulia ingi Nyagwikia kwende. Nyagwikia kwende. Aya, wina tina mwethi ya wa. Naendelezanga nini. Nyulua ndasa. Si urafiki. Aje. Tuima beste, tuina tobi. Undo tuima beste, tuina kuna wala tobi yu ni mundo ume. Obeshi wenyu, what is the backbone of obeshi wenyu? Nondo. We support Oyo. Each other in our careers. Kariyazivonone mwini na ni producer la kuwa kiti ya movie. Na nakuwe we support each other. Mbwa nane keke ndubu ya kuali ya kalingi. Mbona na akia unapea ndungi makola siwa na akwe ngola siwa. Nandwe mbeshte akwa. Apana, ninye ena mafans maitu on. Deba anime si water mask. Kwa wana. Kwa yulenga. Kwa wana. Oh, ye tenewe waise wana achao. Nyukume lano onye ba haka amba. Hmm. Hata mini likunguka macho. Kama hawa. Sindio? Mabingu kuhiye meza bu yes. Kwa nine suya yo show. Tuliona kenye tuliona. Suli perform. Kwa mwoni, chawe mwoni. Suli perform. Kwa wana nwede. Wewe wa comment section mwoni yake. Ninaoni kila naoni ndani. Show show is yo. Mm. Alafu tutaisa. Unese kwa kingu ngusitoe kuma na uma na ka Kenya. That's the first time twako manye period. Yes, to yako manite before. Wewe twamiziani. Tuone tuone ninyi busi tuone ninyi show. Eh? Eh? Yes. Uni yeye yona na yambe after kumisi yana. After like a whole year. Eh nina kisuki kamba. After mwaka muima wakwe maona na. Tuwaona ni ye kamba first. Yambe no kakenya mwako. Uno joo niangala zi umembi nje. Tuyaye nondo. Kedi wa ninye tutaona ni ite mwaka muima wu. Ndiyo utenge meondo ya kundipeli. Ni mwama ujibu ya bobe yana nzi ya. Kedi wa ninye tutaona ni ite mwaka muima. Lakini wezo tunama na miwa yu. Eh, nusitwa bie mundo tuma nani ito over 5 years. Tumi tuzene kwa very long time. Inuona ya zene na kiano osekiu. Wona ame isi ya kamwili. Uwe ya waka osekiu. Ima nana. Aili kalama kulane maake maa hili jokethe ya yabunde ni. In short. In short tuendo. Tuendo ita thela. Tuendo ya mabes. Tuendo ita thela. Yaka ya mabes. Muta visiwa. Yaka keli tuka ni dana ndowe na kwela ya Roma. Zatua minyita. Kwa tunena. Kwa waka doye. Kwa ni mundo mwziwe kala miaka etano. Kwa mautuwa tina niki na tina timu kwa na kumbwe muka. Kwa mautuwa niki. Kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo niki. Thank you. Kwa hivyo niki. Na sisi ya tina. Kwa hivyo kupi mbuka. Kwa hivyo atuke ona kwa. Yes. Oyo vungu. Kwa hivyo. Na sisi ya tina. I don't see her as a wife. I see better than that. Aye, what is better than a wife for life ya mwanaume? No. There are wife material. Kunde no wife material kwa tina. Eh, bora kini ni kwa yeye. Nene mbiodi kiu. Hmm. Lakini baba yako hao wife material na wa pesa la. Okay, ni nene kana tina she's a good wife material. Anaweza oleka. She's stable, right? Mentally, physically she's okay. Mm-hmm. She's beautiful. Mm-hmm. Sini ukweli. Tunaongea kitu kila mtu anaona. Yes. Lakini when it comes to mambo ya relation, no ni yona alikaa in relationship. In life we got to tell that. Ne life ndio tutaenda na siamu no kute mapenzi. Tu manje yuma manje yuma atwana. This girl has more potential. Huyu msichana potential yake kwangu si kuona kama inafika kwa wife. Niliona ni more than that. Naelewa? Ndio maana si uchukue your wife weke tenge. Then you for. Ndio nalo ngoli kwa huo demo dry kikaloni ki. Ni kuwa te moto yake na ninyi utendo ninyi utendo no ni tumeona mashabiki ni ndo mukulilia bwana kwa kijana ndo mbio kimwe mumanda musa ni manda musa la kimusa zungu manda kwa tobi kwa hiyo na kundo na musa wa tobi tobi ndo na si ndo mbinge
sindumia Toby known as Ndombing, like he's a very good friend, very genuine friend. Ni mundu ndia kwetu tetha na siamu no na kutrika we ni mwini na nyendina na ni ka movie siako to support ya na kuili ai ni monge. We are just genuine friends. Alafu Toby na inya kumumira kundu kumwe mzee wa home. Na buti baba zio ndo zikile love hivi. Makelo kumakele wio. Kama je ni mari moyeta ne kasia na ndo metoa mari na ndeke. Na to mozi muka o mamuka yovu. Ina tikotoa moto hii. Mhm. Oma kwa tana okay akile la wio. Ni wa bangu momo. Boom. Okay la wio. Next year are there. Ayela you know na very serious not. Umeto kuma. Yeah, yeah. Chakele na komana na tini lato komana. Kwa komana na relationship. Perspective. Yeah. Moya ajaribu. Aye. Atola. Aye. No moja. Ando okay ando maliki. Ah. Unless matone loso you. No moja ribinti. No matone loso to try. Nika na to asia to try mwe mutengete permission. Permission ni ya Emma. Ila ya Emmie to akwa to ndo to kwepi. No lakini on a very special. Kwa koma nai no yo. Kila noni kwake noni victim. Actor. Actress mundu moka. Naambia kwa na she's a good actress. Na sikile tukai. Mwene ka approach kaka akiawadhi ni wapa wakatolo. My first, second first katolo. And I approached her. Kipo tuwa nene yeyambe. Mbona benze ke iwe ataka na mwendo in real life. Unless ke la mwendo ena proof. Baby dhani. Tiwa, nisi matuka mwelone na zinumute na evidence. Ye ba evidence. Tuwe natu mito ndo. Natuwa mwona tuye mwereko. Mwendo tako kwa linene ndate nga mwema nika mwendo langu ndate. Kile tuka anu wakati itika kwa mwema nika mwendo lake ndate. Yue, nzeke isu siya yivote nene, na tela visa ya akula kundu, ando maiki ya kata. But that was evidence. Isu ya proof jao? Ayebe bond ye. Isu tu evidence. Na you bond kwa evidence. Isu tu visa, isu tu evidence. Iwe siya rande. Kwani, naotua uo? Siti kama nakuya kujizango, kano bongo. Aune ukulia wei, kwani, kenduke dhava? Koneze? Koneze? Kenduketha hapa. Weka umigo nyenye kone kindwa wengulia chao. Kenduketha hapa cho. Ati. Ndowesu ya ati. Sisi ya wana na kenduke imbele wa. Jaiba hau. Nino nye na nazi. Sisi ya kenduke imbele wa hau. Nkwene kete skat. Ndowe lote. Na. So kenduke imbele wa hau. Natisi ya kwa chaimbele. Nijao. Oke ana chengo yi. Wende bawa vindu. Hey, nondo iskat kwa tetha ya beli ya katoa ina. Thank you. Thank you. Nakubaya kwa tetha ya kamisi iskat. You unfortunately, you nyendi in a position ya kumu confirm ya story. Iswe siya kwa, how I wish. Kia kani umu confirm ya. You unfortunately nyendi ya ona in real life. Na yu nyewewe ibeshta. Kwa ibeshta. Kwa nyendi na mwaka mandeni. Mwimanishe uwe kinamu ya kajaba mani na piu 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 na mwezi funguka. Mimi najua kenye nasema. Hatuzi kumbuka chao yu. Weka kwe yandu. Nusu nanase uibeshi ya kenye beshi ya kwa. Tuta biyandu chao. Nusu nanumambia kwa nani uo. Na simseme ukweli. Situ nasema ukweli. Ukweli ni kana. Nitiwa ndo. Tiwa ndo zuwa gemango. Tiwa ndo zuwa gemango na Marieta. Alewa. Tiwa ndo zuwa gemango na. Nisi mwaka huo ukiete yu nziani. Huka viyo. Umbendete tau. On a very serious note you. Nendete tina kiyo kama sister. Kanao tuike menda? Na we have. Kana menda. Menda enda mundo eredi kwa hivyo kiyo ma. So, she's a very good friend of mine. And we have had this mutual relationship for over 5 years. That is why, ukiona nimekaa na mtu yu miaka yote, inamaanisha atujawa yenda yu level. Hakuna zini nafaa kuwa strong. Kenya no mundu umekwekala na mundu mkame ni romantic relationship 5 years. Kiteki ya koko kwa bwana. Olika wede other is your mundu. Unless nikive chako. You are saying in future. Maybe in future. Chanzo vi ndanzi outing road trip. Wana matuku wako imi nami danda tundu wa chako. Mbwane, okay, on my side na senyawu. Pake za in future penda possibility ya kwa na tobi tu. Nwese mwende la hasi unikuilia. Ile ya. Tuke sa mwaka suwa mwa tuke ya. Oh, aja kumbe ni maandana no tobi. Tweka ata. Tweka loba andi tuka kutavya tunanda tuka pia bazi. Mwaza tuta press conference. Tuka mea tuenda niye. Tuna arosi yu kai. So ando mayo go speculate. Maya kana nakwani ende na wabuko mana. Na wabuko mayo mwema wea maya ndatengi. But we have a good chemistry at work.
icho wana ela ni nakina lakini bizarro wemwe yake ela tumelavisane nina gelituka zenda fairo nondo we have a good chemistry at work not in romance. And don't make a cookie a confusion. I'm going in you, my feet. I'm not to. Okay, in the south, with that, we did it. Actually, to in a rose, it went a toby. Toby, you tomato, you chow, you took it out of a prank. Chow, which I wear today, the other in a rose, not to be in December. Yeah, working. Nicola Jadiju was here, Javita. You chavi tuna rose, yeah, gonna toby. To me, a rose story, not the sound, what in a rose. It will be the ruin and do it 5 years. No, na serious not. Mukole chagu chagu na kusiuko na macho mwenye macho ambiwe tanzama or something like that. I don't know what they say, but yes. Mbona we na meza wendo tindota vitu chao. Yeah. Bomwe vitu. Kwani to binda date kai? Eh, tumekuwa tukobeba ufala, si ndio? Mwani wa mundo. Si ndio. Tumekuwa tukobeba ufala, si ndio? No, ngwite. Ni rajo. We. Mwenye nga iwa ata hindi mwana mwondonde wa mwana mwana chuu mwana afu mwana nane na mwabali ayewa nilikuwa mwana chuu mwana afu nato ayozi ya tuwa chuti chao na chati uzo wakwa kwea kama nana nane na mza uwe ya nyao kandu kata tisa gai gai uwe nye nye na mza ni mboni uwe shua Nembo. Wewe jua. Ni ndinotonge na ile loko nenga nezo with we mutwa. Kai, noko. Wewe. Ndiye na kuzi trending. What is? Ala ndo ni jenye na bala. Matuko moza tikia tena waje ni baki. Kai kinga mo ni ndana ndisengo. Na ni vao tuyo you can see the background. Ya tuko ni kona venue ya Rusi. Background from the background. Ona hapa. Baka kwena isewa. Yes. Nima ene nipote tokio sabatulu. Mwanye mete. Mwanye mete. Nyine na mutavise ninye ito ya mbae. Nange wajini na miete. Mana. Nene isipe kiendo. Pevaki mbo mwende. Pe kiendo. Na lisemalo. Lipo. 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 Na kama halipo. Na kama halipo. Laja. Nono. Chagwa. Ndwa zinda vina mwende. Zeba ati. Nene kwa ndwika ataba, kwa etuwa mbisi, kwa nyaba tuwika ataba, nona nyendini ya sawoka na. Yes. Una mama madhili. What a coincidence. Yeah. Kwa ni tobi timu nduende, kambona ni mwona abu comment section ni mwesi imu. Famina, famina mwa. Mwone hirari. Mwone chari hirari. Hei. Mwona nduwa mwisi ya. Naina amane ye. Oh. Kwa ni na mwane. Miake talo choo amane ya mwono. Mio mabu comment. Emada mio mwona anke. Aya, tag me kwa comment. You are a mama. Wende ye bisa. Pongele makombe. Pongele makombe. Pongele makombe. Kaya rusi ni mniso mevaus muingu ati isi u. Tena malika. Ok, ee. Mbani ya mwana kesongo. Na mbani ya mwana na njene. Juri mina ati. Kito jinde obitha. By this, ya wasi obitha. Na si vizuri. Kito jinde obitha chao yu. Eee. Tema apote na rubideta yu. Imagine. Eee. Mkambilo leana. Mkambilo leana. Mwa mwende nipa. I'm sorry. And shukran. Ay, shukran. Anyway, tuya kana nisi sandozi enyuke, dawa ni woki. Uno motuwe mleana, okumbwa mwa sewa mwende mwe kwa kwete kila. Neto osisi ya. Marugo, waji marugo meana? Mwanza December. Paati kila. Kwa chati kene na nita kabla. Mundo mbise mwa. Aye, kana mboka wabe utina wako. Tina. Nini, movie unu ya kuendeze. Kani mbite uya wako la uendeze. Nitha, kitha kiki. Ona veri zila zono ndo tina niwe ununisi. Nisi wako ito utukumbaba na nito ene. Manda mose. Niwe ya ii. Nimanda mose ii. Kwa ni kwa toti ndio ndo mweni imanda muse. Na mwana we nake? Kwa na kwa ya ni muse, nini open-minded? Wende na issue. Before na say yes I do. And then the options ya kwa siwa onde na aminye. Ndokaa isi wa mchini. Ndikaa isi wa mwe. Unajua kuna jamaa fulani likuwa nataka beta tu kuenda. Whatever. Yeah. Amine. Then the story. Aya. Andwa already o date. Umadwa ete date. Chao tumone ete. Umadwa ete. Kwa ingwa mwe na potential so far so far. Mwisi wana hondo siku zae. Mwisi wana hasi wanda hondo siku zae. Kwa nina ngona mwene. Kwa ngona matukuni na ngona mbewe. Chua mwana hondo siku zae.
Well, out of all those six people so far, was your new neighbor who stand with an inner young one of the Nawa Joy? Mondo, the Clamondo and my way, Kuma again. Have you not again? You ever have you and Yoko and Anoi? Mambi, I will plan interview. I love we interview on a Kaviro and Betty and Ambayo. Where? Toby was yet a cousin, Kate in a Wednesday. And I tell her no, no. Make it a side, like it all over him. No, I would deal as at some point. I don't know. I'm going to go to the next one. They are my sponsors. Help you reach. Katwe Foundation. They are my sponsors. They're sponsoring the event. Nave Lama Launch. They are also sponsoring the event. Soft Life Adventures. They are also my sponsors. So I'm still getting more sponsors coming forward. So if you want to partner and make Elevax event, the Elevax, December 7 ikuwe successful. Chukua namba yangu hapo, please wapatie namba yangu hapo, waingie inbox yangu. Tuongea. Ni ukulia over huku isu ni isu ya foundation isu ya juu. Ni chao cha kuinspire mama kitu kitu weke uambie initiative. Initiative noi? Noi sinye tene. No kana Nairobi una ina. Nanekala Islam itu asal. Ilah dari Islam. Kau itu dari Islam ini kata. Ini kalau membahas ini mana? Ilah orang India orang. Ilah ikhlas itu asal. Ibu dah unai wakabeng.
So now the Kuma Gambit collection 3 months. Now I thought my experience over for tell and then I can have it. So you know, now every birthday I celebrate with those boys. Yes, I remember. Because most of these boys need reformists, I'm talking about crime and addiction. So they are trying to bring back their lives. So one end up one current support. So on a Lukwana ifanya on a personal level. Yeah, the name of the other one, maybe a partner here and there, Macandrum, your best, I think. But now, Mundome and Baby Sengo, this is a good initiative, it has to go global. Now, Mangi, the Lama Baby Sengo, not just there, in the K, on the Pingua website, I can pin it open and support. And the moment back on Wingo, Italy, what they encourage me to do it. No, I'll do it here and they find out by December 7th, it's a one in the website, where it's I let it. Yeah, so. That is it. So I need support from people. You also welcome other people who share blessings. Basically. Wow. That's so nice. Now, it's a very event in money. It's around the money. Nundwa Rose is here. We all talk of tradition and so, but we really talk of the street family. Na kupata mundo uko mind muno kwenda kutedia Facebook family, you need mundo on there nola wango on the by the way ni waili itakweka mwe nosu. I'll have a special place for people makoka lazima waleto kwa hiyo event watakuwa kwa tent yao na watakuwa nimeongarisha vizuri hiyo siku. Nitawaambia msiende kazi, nitawapea hiyo party. Ila na meta ni ma support kana ni shiriki my party. I give them the party. Niki abasi ani party kila mundu kila kwata school. Ndio wani niki nitindani. Nuru na tindana mbona mimi na. That day they'll be here. They'll be here. Mbona and reformed kuma crime kabisa mambo ya vitu. Ngali surrender police. I have their stories. I'll be capturing them in my podcast. So they see me as their brother. Because during Christmas and holidays, we mundu enda out celebrate namo. Yeah. Okay? So either ile idea to do to kale chapati to twane au tie to twane ole sere ni usi usili ni morani e ko e mungu ndo watu wa family homa to hawa no. So hiyo kitu mimi nilichukua as a burden. I always do that what nobody else is willing to do. Even this coming Christmas na wapangia siku lazima wakule vizuri ama na wanasikianga vizuri na wanaona kweli hakuna haja kwa kawaida. Au maboys wengi waliponea hivi marisasi wakikupea stories zao. Will be shocked. Wow. Akutina, this is gonna need a little waiter. But I understand the Oceano na ku siamo them. Who adopted also. No one away they want any family banu. Tina is younger. Come on, I'm not going. Although ni skin rooted ni family, ni family. So already ni Mike ya kutweka siana na adopted the uni family. They are like Isia, part of my family now. So na iwe sister is ya family dia na ako siete. So mevo ni meka si interview. They are really doing great. Mevinga mana isi mevinga 25th next month. Ni meana. Ni nana so far. So wanafunga. Na yeah, wakifunga shule, I go for holiday with them. Nitakuwa nimeenda some place in October. I think nimeenda to Malaysia. Then yoka. Ni spend at least na 1 month alafu ndisi wakainge. Okay, na Malaysia. No. Nimeenda na job. Oh. Me school member ama I'm very strict on education. Member at tuition wana mavinge to school. They have like private tutors. When any plans, future plans you have to maybe come here. No, but I'll have a children's home. One of the biggest children's home in Africa. These are the Moli children's family. Mundozo a house, yeah, I think Sayima became litato orphans. Like Kasolo no kunenga story, Kaiwe Mongolia, I think when you get an application ya house of home, tenetene kana. Like most yana mbingi sioni orphans, total completely mate families. Na that's a really for me mundu listen na nena bigeva ndo wewe ya na what a scholarship you're there abroad, but ndiye na mundu one support you on a flight ya kwazi like on angadhi kuwa na ndina mbesa nini ya mubuko na ya ipashwa scholarship kuna ili tuni ya part of the money. Mwono scholarship ya kwa ya view na ili na nadhi kie Hollywood nako na movie saa ini lupita ikakufa hivo. So for me, when I get a chance to help, I do my best to help.
na ni yetu ya very humble background ndio ndao na mundo kudena nayo kuna some of people that I educate other than now si anaina pe angeni ya school fees ngide to mana onanje sema school umeta watu I just know the people that I pay school fees through so like for me I don't care ni nani as long as tu ni mtu ajiwezi naweza saidia. Of course now that's different from mundo kwa social media akakuya hii. Oh sijui brothangu ameshikwa ako jealous utusaidie. So these things in was come. So those ones I don't involve myself in a story kama hizo. But I have former teachers that used to be my teachers, I have classmates when you wananiambia this and this is going on. Then of course I have people on the ground when you wanna make sure that the story is actually real. So those ones nalipa. Alafu niambia sanini ni school, you know, high school it's very cheap. So unapata hizo ni kama ka 50k tu unapeana kwa wanafunzi kama wawili ama watatu depending on the school. Na unasahau term hii ndio ilikuwa ndamu. So unajua you do that like 3 times a month. Mm-hmm. I mean a year. Na then la before you know it these kids washamaliza shule. These kids have never met me in person hata hawanijui. Mimi siwajui. Na wanasoma and they don't have to know me. So hicho wendia so you party so yanye kutevi andwangi fitha na ndo ni guardian you know. It's a very private part of my life that I don't feel niko ready to address fully. But so la ni kia dhandi pingwa children's home. I will probably not announce because now that's also like a very private. Yeah, for me, I believe family should be private. Nikaya sa kumuita probably mo ke to celebrate. Or maybe mika kati ya ambiye ke the kindness of aki, whatever it's kama hizo. But now I don't have to announce. Basi kuitawa ifika, watoto wangu wako, wana grow, wanaishi vizuri. Nitawaita muwaone mwasalimie. And that is wisdom. Mm. No wisdom is a gift. Mm-hmm. It's given. Mm-hmm. Knowledge is acquired. Yeah. This girl is very wise. Yes. Madam wise. Mundu wise. Mundu wise ni mundu. Mm. Ni mundu utona. Kitha ya kao si mbingi mwono. Mm. Ya maji. Mm. Mm. Nyumu sana wa mundu wa thrive ya. Mm. Probably mwona hito kuma weyambe. Yeah. But ni blessings. Mm. As long as you are blessing others. Mm-hmm. Blessings. Yeah, they always do. Mm-hmm. Wow. Get to drive ya ni ya giver. You give. You give, you receive. Ila tunenga na ni sio mpinge kuila tu weka. Yeah. Ye na ko weta kila nenga na yeye na kwata. Mhm. But 90% ya my giving, I don't say. Mungu ndio anajua sisi jamu. Kwa hivyo sasa nikiblessiwa kwa public, watu wasiseme niko na majini. Mhm. Wow. Nai. Did we get on the level of this is the reason I'm having emotional and this is inspiring. When I told you what have you done, I'm not saying. No, you can't do now, auto. I'm not going to do that. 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 Magic. And one in 1,000. Human is a private mark. Maliloela. No, it's a good one. What you see a katika data. With it, and one of the newcomers. The new. Oh, yeah, yeah, yeah. Or unsubscribe. Alama. Subscribe to my own. You may have subscribed to Niki. At least my. I don't know why I see a copy. You can subscribe. Same. At least in real oil and no subscription. You mean, yeah, I was subscribed. Now, let's check in to me. Nichoka wingi no yani. Na ndio maana nana. Jina nda vya mbaya. Ninaomba this ya family. Niki mwe njanga amuno. Uyoka with the episode yozo loko lecha. I may loyalty. Ala ingi no loyalty my subscribe. Ah unaonekana ku subscribe. Kwasi kwasi ando ngidizana ni melo la episode. Lakini alama subscribe ite. Ni 10 ingilie 10. Yeye ando yeye ando angi ni ngo na yamo subscribe kima ni chaki na natiwa ando pe kwa yeye ande pe one in subscribe number 2 uko subscribe ni free nyenzanga munona nani wa na kitio tani wa na ona kwa ni na sio hizo menda tana na ewe kwa inie nesa ni na sio nona ando ala melele te video yakwa with ya ni yingi kio alama sio ende ka kwa zene ndala ma subscribe ni to pass yule na kile wali musio no mabandi ndio ndio Mombasa kala mezio aina na maiti ya wadi musio kwa wadi na mawata wadi wa mwalimu ndozo la wadi wake wa mwalimu ndio hapa tabia aina yu mwalimu te musala nundo na ije ndena musala haya mwone nga views yu wadi ukwami yu wadi ni wewe na mafuzo maingi vete ayu ukwami ayu akama ngilimi wa matanda rungi mwati yu kia wana wadi kwa ima chomete
ayakamba million itatu na miongo ena. Na 40,000. Akamba ngili mwanza. Mi, I mean, akamba 7 million. Because I have 7 million. I don't know. No. 3-7 million. No. I think to go 1.2 million. Aye, 4 million. Kula siku zida 4 million. Nita si. That is. Ayinayu 60,000. Aya oh, 1.2 ni machako siye yoka. Yeah. Ayu akamba 60,000. Ajini mungu ni wadi wamisha. Sniki. But before then, and I must say, what you are Mali Motel Mutala. Win a lot of education. Yeah, it's very educative. Yeah. So for me, it's a genuine appreciation. I know pia kamba inge muno medito industry for a very long time. Yes, nimekuwa kwa industry for a very long time, but the number of times that I've done kamba content ni like a handful I can count. So for me, kusioka ingi na kumune nga very clean series ya kikamba, it's a dream come true na mwemyo sondo mwemyo sete. Na shukuru sana. For me, na shukuru. I know. Kasi yu mwiku na drama, takwanyo ingi na kuna drama, kuna ambia yiki evo. Ngotavi, ngia atiwe, temu ndo wanikatia, actually, I very potential. Ateku siye beshte ya kwa mwia, udema kwa desperate sana. Anienda kukambia watu kwa TV ya tia natafuta mwanaume. Kwani ana kilipoa. I'm gonna take some your friend. She's no longer attractive to me. Na sa yesu ene mwelete ene show ni msikilake ndo ni msikilake. Alisema hivyo, I was like, man, I'm done. I'm like, you how? You understand? So for me, the fact that... Kujuki ino kimba isi moseke. Ini kimba isi moseke, jokitu mungo manda moseke, by the way. I went for you. Toby, very understanding. Of course, Toby understanding. Husband. Na ngotavi ya kendo fani, nene siyakona later, umu ndosuwe esemba ni afini. Eh. So ili nishtua, I was like, okay, welcome to the field. Well, we mande film, lakini nye. Mimi sasa, me, I'm actually do. And then, ni munduwisi, ambidi ya career ni ya film, I do filamu, ni kitu ni meenda KU, ni kapoku, ni kasoma. Like, it's not something ni meamuka tu siku moja niko, oh, by then niko na talent to shoot. No, mm-hmm. It's something that, you know, niko kwa industry. You know, I have a company called Tina Tells. And then, ndo mana. Ilawa isi una asia tu, like, I will not do what the world wants me to do. I will do what I need to do. Na nondo nienda. No regret at some point. Ndiya zo regret. Nye besi wanomo kami vya ndi simpu kwa mundo. Nye mwana na yu wamu. Nga yu wamba vya nye design nda so simpu ya mundo. Nye ninkalala maisha maa. Nye mbenda. Netu wanda na. Nino tuma nwe ngoani. Kiyo mino tuma nwe ndwe sawaka wa grow up. For me, I don't bembeleza mwanaume. For me, I don't bembeleza mwanaume. If you come to me and you have crazy things that you still have in your head, for me, I give you the space to go pursue whatever nonsense you want. Ukisha grow up, ukirudi, utapata tina mwingine. Atuta kwa tunaweza sikizana, but I can accommodate you as a friend. Na itiara. Na asanti munono ndo wangu atatoko. Lakini yue kaini mutavye. Konine so mwuko ni ya show. Konine mwuko ni ya show. Ni try ya kutest ground hili hata. Nicho kutumi uko na episode siya kwa siyo. Ndene fichete ya kamba. Mubaka episode 10. Nili wa kamba they. Hende na nana umavu, nyengo moto wa Afrika. Nyengo moto wa Afrika. Nana vya Afrika ngea kalaunga siya. It's the undisputed queen of the Kamba nation. Mwasi mwi an actual nation mwitha anda king na queen. Na ninye queen. No, king. Tugatha tuimanda king yu. Oh. Iyu tugatha tuimanda king. Ningu somoko ni asili. Uwa Kamba ni nation. Ningu somoko. You are a nation. You guys are a nation of your own. Like nyinyi you... Muko Kenya lakini nyinyi ni nation yenu kivyake na mimi ni kipinoi. Mwa kindu kitu sio kiko na akaamba imu isaheshimika. Nondo nye hapa kwa ningu iki ya vitimu nondo ona nono mungiunga hii Hollywood. Ngonga manganenga na speech hu. Acha nganga ona iwesi. Nunga mabunga si ando mamo si kani kenu. Jia vile na wapinda muko kwa roya. Yeko ndwe sundu ni vato na akamba. I love. Mi adimu najua, tuka kwa manabando nweneni ya kikamba. Nana kisungu cha mbao, dropi kabu. Golo wakana pia kisungu enea na kiso hili kikadhela.
kukalika kikamba ndiko maana mundu ngamnene kiswahili anenete kikamba. I love my tribe, I love you guys, I love you so much. You're the reason why nimefanya hii kitu. Nimejaribu nimejaribu mwana ndengu mako na mwenye na ambekuwa na kana musingu itikileka before na ndiye kui kui kiangazi yosi ya Afrika. Nimu mbeteke liye ningu mwete Afrika, ningu mwete Afrika masako, ningu mwete Afrika wakamba kwa utuende na ina tuende ya no support ya na. Thank you so much for always being there for me. Mwego wa kamba yetu kwete wa Afrika ningu mwete mwumbona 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 mwundi mwete ya lioga ba uni you know here kambas, this is a yes. Mess. Yes. Les, this is Ndindi. I am the grand child of Ndindi. Ndindi. Tupu ndesi andu history. We are so tired of kujua vitu za watu wengine and they know nothing about us. Ile tuisike na benga. Peke ndo kingi ya kamba tuisike ya tuweka. Yeah. Now tunataka kuonyesha world that we go more than just music. Yeah. Wow. Na hindi ula kutumbe ya mkole kala kikilwa kama. Kutu mwanza. Mwakeza. The same. Mkole. Nina tutu, nina kata. Nema, susu, indiasi ya chao, kindelela. Okay, nina kindelela. Kile. Nina asia nina tutu. Kindelela, kama za mududuwa, mududuwa ni yue mudoku. Mududuwa ni lawa kuitamu. Nina kindelela, mududuwa ni kono, ni mudi ojambuwa. Muna kangu leo kwa pride ndo ukinde vela. Nina akinde lela kana mabuku mwanza. Ve found ve ku launch foundation si ya bisengo. Elevax. Ito Elevax Rescue Center. Yes. Na ve juke ngi watu ada ka yutu chikana nigwa. Nundo nye nini si mutu amwe kula si ndo ni kula si. Eka na nwe ka tu mwe ka tu tu ba utia ba. Tuna uka kinengi na nani kimi kitu na uka tu si ndo mana. Tu mdo kya nyao. Eh. Owe. Nya muna muna ni kwa upa atina nda ti na utatu awe. Aka zio tuwe ka mwa. Boye. Aka zio tuwe ka mwa. Imagine di mwa mabado. Ila mwezo tuwe ka mwa mba yu. Nde mwotu wae acha ngini ino mbuke na mwa. Mwa izondo mwiza na tei. Mwa mbeka na nosu. Mwa mbeka na tei. The thing, kwa we single ti disability. Mwika atino tele mwako. Kwa we single ni very normal thing. But kai emande da we na uwezo nyenye ni uwezo we mande kai ni emande nundo uwezo kwani soko ni chafu aenda uchague wako mwe kai ona muona mama avike kumi ndako hata mundo imagine mbele we mweka mjaji msimjaji cuz simu umeona vile tumekapiti ah ndato achangaiwa ndee maana pia bike ndo we tumeka so it's not my fault. It's not me. Ah ya sawa sawa aende msia hisi vipo wana na vibes media apant makatolo ama Tina tells. Nito mwende ite mwanovyo. Na I don't do subscribe nita kwa bisengo. Please na kweka na aki. Endo subscribe. Yue tu pata niki. Na yudu ni yuwa kata. Enda na kwa wako. Uke ye ku watch. Onapo subscribe. Ba Tina tells. Tina tells. Tina peki nukenzi ya? Eh, Friday. Friday ni naka episode. Yue kwete ya. I hope timo ku. Mbone mwana siya malisafi. Ni mwambo na zuwa mwana mwondo ute malisafi. Mwana jina wafido, yuwa mwini. Kada iwe kwa nge. So Friday, ya. Kangu tabia, baivenye ndi mwana, ndiye so mwana nye test ya kwa ni very specific. You have to be hot. Yes. Na mwimwone ete. Uwe tuwe ya mwimwone hot. Very hot. Hakuna drama. Very hot. I'm trying kusikuwe na drama. Nye ndi kuenda drama nana. From now, I will be very submissive. Nini hata sita jaribu kucheza na mwanaume na roo yake. Hakuna mtuata mmoja hivi nitachezea. Mbukata ukia wa mroo. Can cheat, can die. Chao, chao. Chao, Friday sasi ya na? Saina, uwele kasi ya. Friday saina, atutabia. Uwe ndo sasa. Amuni subscribe ya mtu. Subscribe ya. Mundo mi Afrika nino over 20k subscribers nini. Even though I don't care whether muna subscribe. Bora munaona. Onaongoa hii tatike ni mbwa kuchete. Naende beauty nye kanyalitike nye nguwela yengoni. Ya mwaya kwa ndumi ya tukula. Isi hii measurement. Nino niongea ndumi ya kanyaza kaka. Kama kuhu. Uwa tena nguye na haga. Hii na shape. You next ndumi ya bra. Na hii memiria kanyaza kitha hii haga. Ngunde bra. Wene isio.
ngungumbe na ile nanoi cha ngungumbe na mbengu wengine anoinye oh sio wengine ni ndo ni mfano ngulumende sio wengine ngulumende see you next time bye bye bye.